Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumapili. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Zuchu tishio kwa mastaa wa kike kampeni za mwaka huu. Ni kwamba Zuchu ana nafasi kubwa kabisa ya kuperform kwenye kampeni za mwaka huu. Wananchi, leo ni siku yenu. Leo ni siku kubwa kabisa kwa mashabiki, viongozi na wachezaji wa klabu ya Yanga, ambapo siku ya wananchi inafanyika leo na itadumu kwa zaidi ya wiki. Wakati habari leo michezo, kuna habari zifuatazo. Riaza wilaya Arusha yapata viongozi wapya. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti lako pendwa kabisa la habari leo. Nyota wamlilia mwigizaji wa Black Panther baada ya kifo cha mwigizaji wa Black Panther au streaming wa Black Panther. Baadhi ya mastaa wametoa majonzi yao kuhusiana na kifo hiki. Kumekucha wiki ya wananchi. Ni kwamba kuelekea wiki ya wananchi, basi Yanga amejipanga kweli kweli kuhakikisha kama anasherekea vizuri siku yao hii kubwa kabisa. Simba na Mungu, leo ni leo. Leo ni mechi kubwa kabisa kati ya Simba na Namungo, itapigwa pale Arusha. Wakati hapa chini kuna picha inayomwonyesha Rais Magufuli akicheza. Gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Usajili wa Chelsea, Messi tishio kwa Liverpool. Ni kwamba mpaka sasa haijajulikana hatima ya Messi kwamba anatua klabu gani baada ya kutangaza kuondoka pale Barcelona. Wakati huo baadhi ya klabu ambazo zinahisia kumchukua kuna Chelsea na Man City. Yanga kumekucha. Ni kwamba klabu ya Yanga siku ya jana imeweza kumpokea kocha wao mpya kabisa ambaye ana historia nzuri kabisa kwenye upande wa soka. Simba kuendeleza ubabe kwa Namungo leo. Hili ni swali kwamba Simba ataendeleza ubabe wao mbele ya Namungo au Namungo ataibuka kidedea. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 9. Koeman akoleza mbio za Beckham kwa Wijnaldum. Ni kwamba mchezaji Koeman huenda akatua pale Barca akitokea Liverpool. Hii ni shida. Klopp adai Messi akitua Man City hatuwezi. Ni kwamba kocha wa Liverpool Klopp amesema kama endapo mchezaji Messi atatua England pale, basi timu itakayomchukua itakuwa ni ngumu kuwafunga kwa sababu itakuwa ina mchezaji mkubwa kabisa, na itakuwa ni kitu kizuri kwa pale England kupata mchezaji mkubwa kabisa mwenye historia kubwa kabisa kwenye soka. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti upande wa mbele au sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Dula Mbabe kiduku ndo Mbabe. Ni kwamba habari hii inahusu mpambano uliopigwa kati ya Dula Mbabe na Kiduku. Wakati hapa chini kuna habari kubwa kabisa kuhusiana na klabu ya Yanga. Mapema tu tunaujaza. Konde anaingiaje? Hili ni swali. Kanyosi amchanganya kinyozi. Ni kwamba Yanga amesema kwamba mapema tu siku ya leo wanaujaza uwanja Mkapa, wakati mpaka sasa haijulikani Konde Boy mjeshi au Harmonize ataingiaje uwanja wa Mkapa pale. Wakati Simba wanasema nyeja zeni sisi tunabeba. Ni kwamba klabu ya Simba wao wanajisifu kwamba Yanga haujaze uwanja wakati wao wanabeba ubingwa. Pale kuna picha ya wachezaji mbalimbali wa Simba na Namungo, ambapo siku ya leo kutakuwa na mechi kubwa kabisa kati ya Simba Sports Club na Namungo. Ni leo Jumapili saa 9:30 alasiri. Ngao ya Jamii, hii ni mechi ya Ngao ya Jamii. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra, kuna habari zifuatazo. Arsenal yaichapa Liverpool, yabeba Ngao ya Jamii. Ni kwamba baada ya Arsenal kuichapa Liverpool, basi rasmi imeweza kuchukua Ngao ya Jamii. Wakati hapa chini kuna habari kubwa kabisa kuhusiana na Yanga. Yanga imetimia huku Faridi kule Kisinda, mtalala na viatu. Hii ni habari kuhusiana na wachezaji hawa wawili, Faridi na Kisinda, ambao wanatengeneza combination nzuri kabisa pale Yanga. Asa samani ya kikosi cha Yanga ni bilioni 2.5. Wakati pale kuna wachezaji mbalimbali akiwepo Tonombe, Yasini, pia Saipon. Huku kuna Kanyonsi, kuna Waziri Junior, pia kuna Mwamnyeto. Hawa ni baadhi ya wachezaji wakubwa kabisa ambao wametua pale Yanga. Wakati wachezaji wapya wanatimiza idadi ya wachezaji 12. Simba vs Namungo, moto utawaka leo. Kuelekea mechi ya Simba na Namungo, basi moto lazima uwake leo. Kocha mpya Yanga atua, anza kazi faster. Ni kwamba baada ya kocha huyo kutua tu, basi ameanza kazi rasmi. Kwa leo tunaishia hapa. Naomba usahau kusubscribe, usahau kulike, pia usahau kuturn on notification. Pia tunakuomba usahau kutembelea blog yetu ya www.chaltrends.com pale Google.